Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno. Unashtuka nini? Mimi ni rafiki yako. Tegemea kuniona hapa muda wote na saa yote. Nashukuru sana kwa huduma ulionipa. Lakini nikwambie tu ukweli, haujanitosheleza. Nataka nitafutie mwanaume anayejua kukamia. Nataka aje kunipa mapenzi. Na ukifanya hivyo, utapata pesa nzuri sana. Alhamdulillah. Wife vipi? Salamu mume wangu. Sasa hapa nilivyochoka, nikisema nioge kwanza ndo nije kula, haki ya nani nitakuja kushindwa kula hapa, nitalala na njaa. Sasa cha kufanya niweke chakula kwanza hapo, nipige, alafu ndo niende nikaoge. Toka hapo basi kulala, kiwezekana kama kutakuwa na mabadiliko kidogo ya kurra kidogo, nalala. Sawa. Ila unajua toka nilipokuja huko ndani hatujakaa chini kuongea. Alafu kuna swali nataka nikuulize. Hivi siku hizi mume wangu una simu mbili? Una simu kubwa na ndogo? Simu kubwa na ndogo gani tena? Sasa wewe hapo usichukilewa nini? Kuelewa nimeelewa. Ila anachojua mimi sina simu kubwa, mke wangu. Kubwa tu peke yake, sina simu ndogo. Simu ndogo mimi itoe wapi? Na kazi gani kwanza? Mfinanga alikuwa anafagia. Na katika kufagia kwenye kutotoa viroba nyuma ya geti akakutana na Kasimu. Na hapo Kasimu mazingira yake alivyoyakuta ni kama mtu kaitumia afu kaificha. Akasema ngoja nipelekee shemeji nimuulize hii simu au ya kaka. Kuja kuniuliza mimi nikamwambia sijui. Uenda ana simu ndogo siku hizi. Ndio maana nakuuliza wewe una simu ndogo? Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno. Kumbe hiyo. Sasa kama ni kwanza ile simu kopo. Mimi ili tupo na watoto ujue ndani. Nikaliangalia, nikajaribu hadi kuliwasha, haliwaki. Nikaona ala nini? Watoto washaleta mazoea hapa, washaona huko ndani sasa mama hayupo, wanatuzoea sisi kama watoto wenzao. Nikalitupia hapa nyuma ya mlango. Kopo hilo nahangaika kweli ni shemeji yangu. Kweli nimewatoa akili kwa kweli. Mimi sina akili lakini nyinyi mmenizidi mwe. Sio simu hiyo unakana mawazo kabisa, umekaa rojo. Kopo hilo. Sawa. Kama sio simu yako. Sasa kama simu mbovu, mbona ina line? Huyu ananiona mimi kama sina akili timamu. Kuja ni chaji. Sasa wewe chakula na wewe ukomwe.
Sasa mbona chaji niingiza? Vipi? Leo mfinanga jamfusha lolo. Sasa kumtibua sasa hivi mimi. Wachizika shona nyumba hivyo. Asona kujenga bila kutongoza. Hapa kungelikuwa na mtu mzima mzee. Basi na yule mama mkwe nani wanamtashura kiuno na yangeolewa hapa. Naona lami. Wewe kama haranga mengi kama kuna ubwabwa. Udugu wangu. Wangu. Unaye mpaka saizi badali melala tu. Kumekucha nilisahau kama na za asubuhi shemeji. Salamu. Samahani bwana. Nafikiri jana pindi mnahamia mimi nilikuwa nishapitwa usingizi tayari. Yaani hala mapema. Sasa nikasema ngoja nije niwasabahi wenyewe asubuhi hii. Lakini pia ndugu yangu kama yupo mwamshi hapo, tutoke tukaangalia namna mitaani huko. Wapi mwende? Alafu kawaida kuamsha na asubuhi sipendi. Watu tumepumzika saa hizi. Watu tumelala, kazi ya kuja kutusumbua tu. Haya, huyu mtu hapa hayupo. Upo ukalala. Hata kama kalala wewe nakuhusu nini? Alafu sikiliza nikwambie. Sisi kabila letu hatujafundishwa hivi. Tumefundishwa mwanaume akilala hakuna kumwamsha. Alafu unalazimisha. Unataka nini? Kwanza mtu mwenyewe kazi anafanya kazi tu ya kuzurula. Haya wewe unataka umchukue sasa umpeleke wapi? Unajua shemeji usichokielewa kimoja. Kutokuwa na kazi haimaanishi kwamba unaweza kukosa kabisa riziki yako ya kutwa mzima. Mungu akutoka mtume ameuombea, maana sisi tunaweza tukatoka hapa tukaenda huko mtaani. Basi likatokea adhabu la aina yote ile tukaingiza pesa. Mimi hapa kontrawa ujue. Sio hivi unafikiri mimi naishije napata madiri ya hela anaingia. Sio lazima bodaboda. Tunaweza tukatoka huko tukasangalali tukapata chochote kitu. Hebu muamshe bwana sisi tuondoke. Haya kama unamtaka basi subiria akiamka, mtakutana huko mnakokutanaga. Lakini sio sasa hivi hapa kumwamsha. Si muamshi. Toka hapa mwangalie kwanza. Kusumbuana tu. Basi. Utafuta tuongee tuonekane tumekuja hapa tuonekane tuna midomo. Wewe, unajua hadi unajuta ndio kupangisha hapa. Mkeo atakuja kuniendesha siku moja. Mimi nakwambia tamokotea mawe. Tutoke bwana, unakuwa ronya vipi? Jua lishawaka ile. Twende tukasangalai kuangalia chochote kitu. Kwanza nimelala basi. Kwanza sasa hivi kaa nikojea na nyumba mpya. Nataka muda ule tufanye. Nimefungiwa stonki leo. Wewe mume wangu. Haya hapo dirishani kwako unafanya nini? Na iko chumba umepangisha. Dirishani tena anafanya nini wewe? Hata mwanzo sijaangalia kwenye kioo. Nani? Shemeji, najiangalia kwenye kioo. Hapa ndani kwetu tuna kioo chenye kidogo unaambia tunajiangaliaga hivi. Yaani usipoangalia vizuri unaweza kujikuta na unajicho tu peke yake hivi kidogo. Sasa nimekuja kujiangalia hapa. Nani kauli mbiu yangu kila siku najiangaliaga. Hii nini bwana? Alafu wewe sipendi ukorofi. Na sipendi kunichokonyoa. Msitake kuniona mimi mkorofi hapa. Liangalie kwanza.
Yaani asubuhi kutaka kutoa na mudi tu hapa. Ili mradi tuonekane wakorofi. Tumeingia jana tu hapa. Lakini unataka tuonekane sisi wakorofi. Kumbe wakorofi nyewe wenyewe. Muangalie kwanza. Bibi, kwanza unavyoongea na mume wangu, naomba ushushe sauti yako. Yule sio mume wako, ni mume wangu mimi. Alafu pili, kesho ni zamu yako, umesikia? Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura kiuno. Mimi nimemwona tanyata hapo kaondoka hivi. Yaani watu wengine bwana umeshindwa kuniambia na wewe. Niangalie mishavu ile. Sasa fundi ikikwanja mikinua jana, sawa? Na kinaanzia pale hapo pale mwisho kule. Sawa? Na hiki kiwanja hiki nataka uniplanie kama fulani hivi, nataka vyumba hivi na sebule moja. Lengo kubwa namjengea binti yangu yuko mkoani kajifungua. Ili akifika tu ahamie hapa. Sawa fundi? Sawa ndugu yangu, hamna tatizo. Hapa mimi nitakufanyia kazi vizuri tu, hamna tatizo yoyote. Ngoja hebu kumcheki kijana wangu hapa aweze kuja kunisaidia pia, tupime tuangalie vyumba vitatu vinagharimu tofali ngapi ili tuweze kufanya kazi ndugu yangu. Wewe mpigie tu, kikubwa tunataka kitu kizuri. Huyu hapatikani. Kwanza hebu kumcheki kijana mwingine hapa, japokuwa akili zake haziko sawa, ila atanifaa pia. Sawa. Halo. Fresh, uko wapi ndugu yangu? Nataka uje hapa site hapa, uje kunisaidia hapa, kuna kazi hapa nataka tuje tufanye. Nani tena namba yangu hoje save au? Mbindi hapa njoo bwana hapa. Sasa mimi niko peke yangu leo ndugu yangu. Wewe naomba njoo, tutafanya kazi vizuri tu, hamna shida yoyote. Amini kwamba pesa pia leo utapata na utaenda kuisaidia pia familia yako ndugu yangu, hamna tatizo. Haya sawa. Sasa njoo, kuna sehemu moja hapa. Sasa huyu mtu ni uhakika? Huyu ana shida ndugu yangu. Huyu atakuja kunisaidia kazi na tutafanya kazi nzuri. Amini kwamba nyumba yako itakuwa safi na ipo katika mazingira salama pia. Kwa umesikia? Tofali ndo kama hizi hapa hizi. Mchanga ndo huo na tofali ni nzito. Sawa? Kamote. Njoo. Wewe mchora boga, nimekusifu na mbona nimekuwa unaona ninyo kala chochoro wewe. Kiukweli naomba nitangulize shukrani zangu za dhati. Yaani bila wewe leo nilikuwa naozea mle ndani. Asante Kamote. Asa Kamote. Mimi leo naomba kushirikisha jambo langu. Kiukweli mimi nimechoka. Haya maisha kiukweli mimi nimeyachoka. Haya maisha kupelekeshwa na mwanamke kama kitu gani? Nafika pahala mimi sina maamuzi kama mtoto wa kike. Kiukweli mimi nimechoka Kamote. Najua kabisa mahusiano hayaingiliwi, ila naomba rafiki yangu unishauri chochote kuhusu hili swala. Mke wangu leo mimi nimemchoka. Kama vipi mimi nimwache niishi mwenyewe Kamote? Mimi nimechoka kunyanyaswa. Maisha gani haya? Kwenye kumwacha mimi sishauri. Kwa sababu kawaida kabisa. Ndiyo mimi ni mtu wa hovyo, lakini panapo dhambi najua. Usimwache bila sababu ya msingi. Ila kuna kitu inabidi tufanye. Safi. Nasikiaga kuna nini bange. Mtu akivuta anakuwa anajiona yeye ndo dunia mzima, hamna mtu anamweza.
Mimi naamini hilo kwa sababu hata kitoto hichi hapo kilikuta kimekula bange jicho nyanya unaambiwa kana kukoromea hata mtu mzima mwenyewe kikiangalia unasema hiki nikikiingia hapa chuma cha reli. Sasa hiyo sauti yenyewe unaongeaga hiyo hamna mtu anaweza kukuogopa. Unakuta na anakuogopa. Sana kuona shura tu. Sasa sauti hiyo tuibadilishe kwa kupitia bange. Bado ukiongea umekaza. Ukisikia tu tulia. Tulia. Wastage wa huni wenyewe wanakuaga na kodi zao. Utasikia 45 kipaji au 32. Je, kusikia hiyo? Wanaka zile sheria ndo zinazowafanya wale waogopeke. Tufanye hivyo utaona. Utanishukuru baadaye. Kamote, kusema ukweli, mimi nimekupa vyeo vyote. Kwa ushauri ule ushauri hapa sasa, kiukweli naomba tumfanyie kazi. Hapa siwajui masadari vizuri. Ila nazijua kodi zao. Twende, nikiona tu kodi najua hapa tutauliza tu maeneo lazima tupate. Ila tu tutabadilisha na mwendo kidogo usionekane wenzao. Uweze kupiga selenge hizo. Piga selenge watajua tu wenyewe. Na wewe mwenyewe ukirudi pale nyumbani lazima tuna akikuwa watu lazima wagobe. Twenzetu BFF wangu. BFF wewe. Sasa sitegemei hapa kuja kuongea umbea. Yale yote uliyoona kule nyumbani kwa mume wako yaishie kule kule. Nikusikia ama nikuone unarupoka hapa nyumbani. Hiyo ndo salamu. Unajisaulisha siku hizi. Umekuwa kiasi kwamba unanipangia neno la kuongea. Lolo. Kwa tegemea mimi bado nipo pamoja na wewe. Yaani kwa upumbavu ulionyesha jana pale. Ukategemea kabisa nitakusupport. Mdogo atabaki kuwa mdogo, mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Usinione mimi chizi ninavyojicharuka, ninavyochachuka, tunavyoenda sehemu tunachamba, tunafanya nini? Kwenye mambo ya kipumbavu mimi waga sikubaliki. Yaani kiufupi mimi sipo pamoja na wewe. Zake vipi hapa? Kwa mnaangaliana kama mikuku zembe. Ishapigana ngoma draw. Yaani mtu kama kachani wa kijola hivi chupi inaonekana, hajapatikana mshindi, mwisho wa siku inaangaliana tu. Ndio ile mikuku zembe ilivyo. Mshabumburuka Maana nyinyi mambo yenu mnafanya kwa asili. Mshapigana huko, mshafanya hiki na hiki. Sasa waja ndo baadaye sasa ndo tunakuja kujua. Bwana huku kilikuwa hiki na hiki. Nini shida? Bwana hata hatujapigana hapa. Wewe nenda na mambo yako. Wewe nishakukataa. Ule mlango ule pale shahidi. Yaani kile ulichonijibu kile siku ile. Kila wakati kinajirudia kwenye masikio yangu. Yaani sitaki kabisa kuongea. Yaani mimi hadi udugu nishakukataa. So ndugu yangu. Mimi naongea na huyu huku sisteri. Dada yake vipi? Fresh. Ndio nakuja? Nimekuja pamoja kumwona mama. Mimi nimepata dharura kidogo natoka nimepigiwa simu huko. Naenda kufanya mazingira fulani. Vipi Mlamu yupo? Ametoka toka asubuhi. Yule na shindi nyumbani yule. Alafu siku nimekutana naye nikamwambia kabisa, sasa hivi mimi na majukumu. Basi likitokea jambo lolote simu ziite, lakini hata simu anipigii. Ila nashukuru Mungu majukumu yenyewe yashapungua, mtu yenyewe kashaondoka zake. Baadaye bwana. Uswahilini kuna vituko tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura kiuno. Mwanangu vipi, sijachelewa? Haujachelewa ndugu yangu, ngoja tuanze kazi. Ngoja nitoe futi hapa. Wewe fundi, uliompigia simu niki kichaa?
Ndo huyu. Vipi kwani? Nisikilize. Naomba uondoke wewe pamoja na mpuuzi. Siwataki hapa. Kwa nini tena bosi wangu? Nimemleta kijana hapa tuweze kufanya kazi, unaniambia tena hutaki kutuona. Shida iko wapi? Nimesema hivi, siwataki kwenye kiwanja changu. Naomba muondoke. Oya, umemfanya nini? Shari tena na hapa, si ndio? Mwanangu unauliza mmemfanya nini? Unaona kabisa hapa kila kitu kashanyoosha hivi. Yaani mwanangu kama ungeniambia tangu kule kwamba bosi yenyewe ndo huyu. Akia Mungu wallahi na hapa singesubutu kusogea hapa. Wala nisingekimbilia hii kazi. Ukichoa dudu? Sasa sikia bosi wangu, sawa? Mimi nitamwita mtu mwingine ili tuweze kuendelea na hii kazi. Wewe, naomba usinizoee. Nimekwambia ondoka, sikutaki. Nitamtafuta mtu mwingine. Wewe mpuuzi nini? Bosi wangu. Ondoka! Haya sawa, mimi naona hii sio riziki yangu. Nata upuuzi. Fundi. Tulia, leta pisio. Wizi, jamani nimeibiwa. Ndugu yangu, na matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini? Mwanangu unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadai wa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela kulipa kodi na hela ya kula. Kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Sister. Karibuni Mcha Mungu Computer. Samani, ndugu yangu hapa na shida yake, msikilize kwanza. Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na PC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi. Unaiuza shilingi ngapi? Yaani leo yangu kinipa 1,000,000 tu. Najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi. 1,000,000? Mbona unastuka? Laptop kama hii na hiyo 1,000,000 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Computer tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapa unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako. Wewe hata kama hapa Mcha Mungu Computer laptop kama hii unaipata kwa shilingi 1,500,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi? Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata. 20,000? Sijui yule mpuzi ilo mpola pale upo, tumrudishie tu PC yake. Mcha Mungu Computer ndo mkombozi wake. Yeah. Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura kiuno.